Mambo vipi wapendwa watazamaji wa Rick's Kitchen, leo tujifunze kupika pilau halisi, yani pilau original ya Kiswahili, vile mabibi zetu walivyokuwa wakipika pilau. Walikuwa wanapenda sana kupasha moto hizi dawa za pilau. Wataweka bizari, mdalasini, karafuu, pilipili manga na watazipasha moto kwa dakika 3 mpaka 5. Usiziache zikaungua, uwe makini hapa. Zikishakuwa tayari, utachukua kinu chako, utaweka tu bizari na iliki. Mdalasini, karafuu usiweke, na utaweka pamoja na kitunguu saumu na tangawizi kilichosaga pamoja, na utazitwanga ama kuziponda mpaka kila kitu kipondeke vizuri. Kupika pilau yako, utachukua sufuria yako ya kiasi, weka mafuta ya kiasi kwa sababu nitatumia kuku. Utaweka kitunguu chako cha maji kikubwa na utakikaanga mpaka kipige wekundu. Kikishapige wekundu, utaweka kuku, nimetumia vipande vitatu, na utaweka na kile bizari tulizozitwanga ama tulizoziponda pamoja na yale mdalasini na karafuu na bay leaf, na utachanganya vizuri kwa dakika 2 mpaka 3. Alafu utakumulia ndimu ama utatumia limau, na nitaweka kidonge cha supu ila sio lazima, pamoja na chumvi na maji ambayo yatakao ivisha kuku wetu, pamoja na curry powder kijiko kidogo, na utachanganya na utawacha kuku wako apikike mpaka maji yakauke. Ukishaona maji yamepungua na kuku wako kuiva, kisha utaweka viazi vako pamoja na maji vikombe 2.5. Alafu utafunika uache maji yako yatokote. Yakishaanza kutokota, utaweka mchele wako. Mchele nimetumia mchele basmati kikombe 1.5 ambao umeosha tayari. Utamimina ndani na utafunika na upunguze moto, uache pilau yako ipikike kwa moto mdogo mdogo mpaka maji yakauke. Usikoroge, maana mchele wako ama pilau wako itakatika. Na baada ya dakika zako chache, pilau yetu iko tayari kama unavyoona katika video. Napenda sana kubadilisha mwiko wangu upande wa pili ili pilau yangu isikatike. Nitapunguza moto kabisa na niwache pilau yangu iendelee kukauka kabisa kabla ya kuandaa. Na baada ya robo saa, pilau yetu ya Kiswahili iko tayari. Mchele umetoka mmoja na nimeandaa kwa pilipili yangu ya maembe. Recipe ya pilipili pamoja na full video ya pilau step by step iko katika YouTube channel yangu, najiita Rick's. Usisahau kunifollow katika social media zangu, Instagram, Facebook, kote natumia Rick's ama Rick's Kitchen. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako. Kwaherini, bye bye.